Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, kaunti hiyo ya Kakamega iliibuka mshindi wa tamasha la muziki lililokamilika jana katika shule ya Maranda. Kasim Madinasi ameandaa taarifa ifuatayo. Anasema mkoko kualika maua na vile vile ndarama zimeweza kupigwa na muziki ukasakatwa. Viuno vikanenguliwa na kuhakikisha kwamba washindi wameweza kubeba ushindi. Kaunti ya Kakamega imeweza kuwa washindi. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu wanasherekea ushindi wao ambao wameweza kupata baada ya kushinda katika daraja 30. Mwaka huu tamasha hizi ziliweza kuandaliwa katika kaunti ya Siaya, ambapo kaunti tofauti tofauti waliweza kufika na kuweza kuendeleza walionayajua katika jukwaa. Na wale waamuzi vile vile kwa upande wao hawakukasirisha. The theme is timely and will contribute to the process of national reconciliation. It is our prayer that as a county and as a government that the spirit of the festival will not die immediately the curtain falls down. Our teams have benefited immensely from the messages propagated through the staged performances. Umuhimu wa muziki umeweza kuzitiliwa manani katika nyanja tofauti tofauti katika eneo hili, ambapo watu wengi waliweza kuhudhuria na hata ngozi ya ng'ombe iliyoambwa kwa jina la ngoma iliweza kusakatwa kwa njia mzuri. The importance of music and cultural festivals in our society cannot therefore be overemphasized. They provide a platform for different communities to freely interact with each other's cultures in a mutually beneficial manner. In this way, they foster intercommunal dialogue and understanding, which helps in promoting peace, which alone guarantees an environment conducive for sustainable development. We've also had our able teachers who have taught the choir members, and that is how we've managed to garner all these number ones. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Jina langu ni Kasim, mwalimu wa Dinasi.